Mambo ni bottom up. Tuanze na hawa wasio na kazi. Tuende kwa mama mboga. Na wale wa boda boda. Na wale wa kiosk. Tuwainue kwanza. Wangapi wanakubaliana na sisi tuende barabara hiyo jameni? Tuende barabara map. Watu hati ya bottom up. Wapo hati ya bottom up. Hey. Hiyo mumeanzisha hapa ndio itaunda serikali ya Kenya mwaka ujao. Mheshimiwa John Jogona Kawanjiko. Na Karenge kutoka Moshadha. Asanteni sana. Waka mjambo. Waka mko. Ni vile tulikubaliana. Jamani huyu. Newayo. Newayu. Onarumo. Onashabio. Onagiri yoko ni Uganda.